I'm going to go to the house. Kuna mtu kweli huku. Hadi hata umetuma pesa yake. Kwanza niangalie. Hii pesa ile silikuwa ni kweli sisi. Bado linatuma tuma hapa. Ah, na umekuja. Imekuja na mtungi. Na mtungi na kila kitu. Hata bei na afadhali umebarikiwa kidogo. Unajua sahihi hii malitoka hii kiacheka bana. Ni mbaya sana, unajua kamega bwana. Kila kitu lazima tufanye in time bwana. Karibu sana. Eh. Pesa yako nimepata. Eh. Pata kwanza ingia kwa nyumba kwanza. Lakini ngojea kwanza. Eh. Na namtupi uko nayo. Vitu mpya. Nikwambia sasa nimeenda. Afadhali. Huko kamega tunalima, tunapata doo, sufuria. Afadhali wewe ndugu huko nimekusaidia. Ah, sasa kwanza umefanikiwa. Hata nikusaidia kwanza kidogo. Akiacha kutafuta hizi vitu. Hebu sikilize hii kwanza. Pole. Sikilize hii kwanza. Hii sufuria yetu. Eh. Naweza kuja huko kwa hapo leo, si ndio? Juu sasa hii unakula nini? Sulinifukuza. Fine nimebaki kuja kukula. Sina nakurudisha kwa nyumba tena. Sulinifukuza. Karibu sana huku. Sawa. Nakupenda. Karibu sana. Sawa, watu karibu. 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 Sawa, watu karibu.